Bado tuko freshi na tunasonga mbele zaidi ni kukaribisha tena kwa mara nyingine. Hii hapa sasa wanaita Kalpia Rasi. Tupo na Musa Studio kutoka ndani pale Same, moja kati ya wauzaji wakubwa sana wa movie kila siku Jumatatu mapema zaidi. Unapata zile kali za wiki na unazidi kuenjoy kama kawaida. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi. Ngoma ndio hii hapa sasa mzee baba. Wanaita Kalpia Rasi. Tupo na Musa mjanja wa pale Same mjini. Ipate zile kali za wiki, flash, memory card na vitu vingine vingi vikali. Unapata pale kwa mzee mzima, mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Karibu sana mzee Musa Studio bar ya mjini. Habari ya pale Same, pia ni muuzaji wa chaja za PC. Anauza zile hard disk ama external case. Kwa kazi ni kwako. Fika mapema sana pale kwa ajili ya kupata kile kilicho bora zaidi. Lakini pia nikukumbushe, huduma safi, huduma poa zaidi zinapatikana pale kwa Musa Studio bar ya town. Ofisi ya kwanza kabisa inapatikana pale stendi kubwa Kongo Line. Na ofisi ya pili inapatikana pale Stelingi Darajani mkabala na kijiwe cha boda boda. Ndipo alipo jamaa, ndipo huduma zake poa zaidi zinapatikana zaidi. Karibu sana mzee baba, twende pamoja zaidi katika ngoma hii hapa sasa. Wanaita Kalpia Rasi. Ni episode 151. Tunasonga, tunakwenda sambamba zaidi. Alright, basi tuanzie hapo. Wakati bibie amekuja chumbani na kukuta mumewe yupo pale anasoma kitabu. Mbe vipi? Naona anasoma kitabu, anasema ndio. Nipo nasoma kitabu hapa. Great mysteries. Mbe basi, shukrani sana. Nimefurahi. Evet. Ame, he? Ben haklı. Emu niambie. Kwa sasa vipi, kazi zinakwenda vizuri? Bila shaka. Eski düzeni. Anasema ndio. Zinakwenda vizuri kabisa. Seni ne mutlu edeceksin onu. Nina furaha sana. Sijaliona pengo lolote la wewe kuondoka pale kazini. Hiyo ndo furaha yangu kubwa zaidi. Olacak. Kwa nataka kuniambia kwamba niamini 100% ya kwamba nimechagua mtu sahihi, wakati sahihi wa kusimamia kampuni yangu inaenda vizuri, sio? Sen itibarın zaten. Anasema yeah. Naamini ya kwamba hautoharibu sifa ya kampuni. Azade. Naamini ya kwamba Azade Sanak Zade anakwenda kuifanya kampuni ya Sanak Zade kuwa kubwa zaidi. Lakini bu so. Anasema hakika. Na kuahidi mume wangu. Na kuahidi. Sipendi kukuona ukiwa kitandani, ukiwa nyumbani unaumwa. Lakini na kuahidi kampuni ya Sanak Zade Company Limited itakwenda kuwa bora zaidi. Maradufu. Ben akamwambia usijali. Kishin başına dönmüş. Usijali. Naamini nitapona, nitarejea katika hali ya kawaida. Na naamini nitakuwa na wewe katika kipindi chote. Tutafurahi kama jinsi tulikuwa tunafurahi mapema zaidi. Ile mizin sana ihtiya. Usiwe na wasiwasi, familia yetu itatengeneza furaha tena kwa mara nyingine. Na kuahidi hilo. Annelik. Wewe ni mke wangu wa maisha. Tekdir azad. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na ndio sababu leo naishi katika nyumba yangu hii. Düğün diyorsun. Ingelikuwa sikupendi, nisingelikuoa. Çok dağıldı. Nisingeliishi na wewe. Toparlaman lazım. Madam nakupenda ndio sababu unaona nipo na wewe na naishi na wewe pia. Naomba uchukulie heshima hiyo. Unipende zaidi. Bir anne olarak çocuklarını korumak için. Una thamani kubwa sana katika maisha yangu. Natamani ufahamu hilo. Ağla. Usijali. Usijali kipenzi changu. But... nakupenda sana. Nakupenda sana. Ni çok seviyorum. Wewe ndio Azadi mwanamke niliyokupenda tokea mwanzo. Paka sasa nipo na wewe. Ma Azadi. Nakupenda sana Azadi. Seni çok seviyorum. Nakupenda sana. Tane. Nakupenda sana mpenzi wangu. Geçen. Cho. Akamvuta namna hii. Eh bwana wewe. Ehe. Wife anasimamia kampuni vilivyo. Lakini asijue kuna watu nyuma ya pazia wanataka wamchape pesa ya mkopo ambao anakwenda kuchukua kwa ajili ya kutengenezea hoteli. Yamani pamoja na mzimzimu bwana Hussein. Basi siku tatu zilipita. Leo ni mahakamani kama jinsi barua ya wito ilivyokuwa imeweza kuwaita. Na ne başvurdunuz? Bibi Aisha yupo pale. Lakini pia na mzimzima pia wanamuita Mr. Firit. Aisha alisimama mbele ya mahakama tukufu. Evet hakim bey. Anasema mheshimiwa. Ben boşanmak istiyorum. Maamuzi yangu ni kwamba nahitaji kuachana na. Ndio msus. Nipo tayari kuachana na Firit. Vipi Firit, unakubaliana na maamuzi ya binti? Yupo tayari kuachana wewe? Jamaa kasimama.
Kabul ediyorum hakim bey. Anasema nakubali mheshimiwa jaji. Anlaşamıyoruz. Anlaşmamız da mümkün görünmüyor. Maamuzi aloamua kaldık. Alichokiamua başaramadık. Tumeshindwa kukiunganisha tena. Tumeshindwa kukiweka katika hali nzuri. Ne yapalım? Sağlık olsun. Benim takia afya njema. Emin misiniz? Boşanmak istiyor mu? Ne muache aende. Bunun gibi yüzlerce davaya baktım. Kimi kavga eder, kimi isyan eder. Kimi anasema siku nyingine herki au kipindi cha nyuma kilichopita kuna siku moja niliwahi kushuhudia kesi kama hii. Sizi walikubaliana ya kwamba wameachana katikati ya mahakama, mbele ya mahakama. Umeitim. Lakini baadaye lilitokea tukio moja la uasi. Mmoja hapa kamuua mwenzake. Sasa nyinyi wawili ambao mnakubaliana sasa hapa mnatalakiana mnakwenda kuwa separate. Vipi na kuaje? Eh? Ferit Bey. Haklı. Bazen sadece sevmek yetmiyor. Binti alimwambia hakika mimi sitoonyesha utofauti wote. Bir şeyler bitti. Tumemalizana. Bitti artık. Kila mmoja anakwenda kufuata maisha yake. Tuzende da. Na kuahidi ya kwamba hakuna chochote kitachotokea. Hakuna lolote litakalotokea. Mimi niseme tu. Nitoshe kusema kwamba mwisho wangu ndo hapa. Daha fazla uzatmanın manası yok. Jamaa anasema hakuna haja ya kurefusha maisha. Hakuna haja ya kurefusha maongezi. Binti ameshakusha kusema kwamba ipo tayari na mimi na yeye tuachane basi. Sasa dawa açılmış. Bibi kakubali, jamaa naye kakubali. Japo ndo hivyo kishingo upande. Anampenda binti na binti pia naye anampenda, lakini kuna jambo ambalo lipo nyuma ya pazia. Jambo ambalo lipo nyuma ya pazia ni familia za hao wote wawili. Familia huu jamaa mzee mzima bwana Firet. Mama yake ndo hivyo. Basi wakili ama jaji wa kesi ya talaka alisoma vifungu vya sheria vya kuachanisha watu hawa wawili. Kila mmoja anafuata 50 zake. Mzee mzima anakwenda kuanza maisha yake mapya, lakini pia bibie naye anakwenda kuanza maisha yake mapya. Sign ndo hizo hapo, karatasi ndo hizo hapo. Kesi nzito mahakamani. Kesi ya talaka inakamilika, vifungu vya sheria vinasomwa. Mambo yanaishia hapo. Jamaa anampenda binti, lakini binti naye japo anakiri kwamba hamtaki na wala hataki kusikia bari yake, lakini moyoni inaonekana kabisa kwamba anampenda sana umshikaji. Basi bibi ndo anadondoka saini namna hiyo. Anadondoka saini hivyo kwamba kuanzia sasa hivi sasa itakuwa ni live bila chenga, bila shida, kwamba wameachana rasmi. Serikali inatambua, mahakama inatambua, kila sehemu wanatambua. Kwa hiyo maana kwamba hata ikitokea lolote la kutokea, basi kila mmoja yupo nje, yani kila mmoja yupo ameshaachana na mwenzake. Kwa hiyo sasa wanatakiwa heshimiane. Basi jamaa naye anadondoka saini namna hiyo kwamba ameridhika, kila mmoja anakwenda ku move on, anakwenda ku move on na maisha yake. I say balani zito, shughuli ni pevu, asikwambie mtu. Shida ni hiyo hapo mzee. Oho, anatoka mahakamani kakubali, karidhika. Bibi naye anabeba begi lake, anatoka mahakamani, talaka limekamilika. Si mchezo. Kutoka nje bibi huyo. Aidan. Anasema ni kweli? Nisi. Kwa hiyo kwanza sasa wewe si mtu wa Firet tena. Aisha Yılmaz. Nafikiri sasa una furaha Aisha Yılmaz. Anasema ndiyo. Ben açmadım. Kim açtı o zaman? Anasema lakini hii kesi nani alifungua kesi ya talaka? Anambia mimi sijafungua kesi na wewe. Na mimi pia sijafungua kesi. Nani alifungua hii kesi? Ben de açmadım. Basi hamna shida, mimi sikufungua kesi. Olacak kişi mi ya? Hata mimi pia sijafungua kesi. Ne önemli var? Ne demek? Hii kesi ya talaka paka imeletwa mahakamani hapa inasimamiwa namna hii. Haijulikani ni nani aliyefungua hii kesi. Sürünmeceli gitmektense. Sana sana ndo hivyo. Sold. Wewe umesha saini? Demek. Mimi mwenyewe nimesha saini. Shwadum. Kila mmoja afuate 50 zake, anasema siwezi kukubali kirahisi hivi. Mimi nimekubali tu kwa sababu pale ni sheriani. Lakini
mwingine mwa. Sidhani kama naweza nikakubali Grace. Jamaa pale pale labda mamangu amefungua hii kesi ni ya kutenganisha mimi na wewe. Anambia mimi sijui. Yeah. Onje. Mimi sielewi chochote. It's been not na kalkamu. Jaribu kufanya upelelezi wako kwa kina uweze kutambua, lakini mimi binafsi yangu mimi sijui chochote kinachoendelea. Sielewi lolote, sijui chochote, sitambui chochote. Mm? I say sasa sijui inakuaje. Sijui inakuwa vipi? Nini kinachokwenda kujiri katika episode inayofuata katika picha hii wanaita Kalpi ya Rasi. Bwana hiyo ndo picha wanaita Kalpi ya Rasi. Na hiyo ni episode safi ya 153. Tunasonga mbele zaidi katika 154. Tukafahamu nini kinakwenda kujiri zaidi katika bonge la picha. Endelea kubaki na sisi. Karibu sana tuende pamoja zaidi katika bonge la movie. Mambo yakizidi kuwa safi hakuna kinachoharibika. Asante na karibu pia. Tuende pamoja zaidi tukafahamu nini kinakwenda kutokea na nini kinakwenda kujiri zaidi katika bonge la movie. Ukiona Mr. Burudani basi hakuna kinachoharibika. Tuende pamoja zaidi.